mtumishi wa Mungu. Yote hivi vina mahusiano gani? Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, injili, kanisa. Ikatengeneza kanisa na wachungaji wa hubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka, ikaletwa na Mwokozi. Na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi. Ikatengeneza kanisa na wachungaji wa hubiri. Tuonesha dhambi zetu.